Remember, this is great mission. Unaona mama ambaye mwenye anasep hivi asisikie uchungu mguu. Wacha maringo mama ambaye. Nemogate. Mundo tokia dikauta kana yote. Tuko hapo. Utangi geleka Gatrijeka Jesu Kristo. Bado tunaenda. Yes. Aye. Na nitabaki na all men kwa stage eh? Wengine tunaenda tukigeti. Nibaki na all men kwa stage. All men for stage. Yes. All men for stage. When you get to at least you stretch me good. Even when you're able, you see boy, you can speech. You see me a yes. Yes. Pali pa kusimama, tuko na a house that is at the extreme end. Na nyingine ni mayaritent. Yes. Yes, kuna place. Kuna place tunaangalia. Yes. Nibakina all men kwa stage. Nibakina all men kwa stage. Nibakina all men kwa stage. Yes. DJ. Yes. Nibakina all men kwa stage. Yes. Nikasema, place ya kusimama.